Sasa simu achane. Tulia. Wewe mimi nafanya kazi hapa. Sasa yuko na hiki kile. Sasa haya unataka mimi mwanamke. Nini mlikuwa mnafanya na yeye? Hakuna kitu nilikuwa nafanya. Sawa, kwa nini wewe ulikuwa unatuachia? Simu nikakwambia nakuja. I'm not sure. Oh, msana yenyewe. Sasa kwani unauzanga melon ukipeleka wapi pesa? Kwani pesa unapelekanga wapi? Yeye umeamua kuongea ujinga. Ujinga, ujinga. Hata yanaleta madrama za nini? Si ni ameleta watu wakae na si ah. Mtu aambiwe ukweli. Ambiwe ukweli. Mimi hata nilikuwa nataka kukuambia lakini nikaona uta aambiwe tu ukweli. Utaanza kulialia hapa ka. Sasa umeamua kumfanyia hivyo? Ya tijamua. Sasa si mtu tu anasema ile tu iko kwa roho. Si tunapendana na huyu. Yeah. Si tulipendana kitambo. Kitambo, kitambo sana. Ndio kwa wakati tu uliza huyo mtoto. Ndio tulipendana si. Ila wakati alikuwa anakuja kupikia. Eh. Akiza alikuja kumpikia. Sasa ni rafiki yake lazima akuje. Sasa ukaamua kuanza kumkulia kutoka hapo. Kwani mko na miaka ngapi? Miaka ni matatu nayo kwa sababu wewe una cheat uko na wife sio sasa si ashani bo kwani mtu akiboeka si uliboeka na siku ya kwanza sasa hiyo hata atakuboa angalia venye anakaa wewe mwenyewe atakaa ni wewe hebu niambie wewe dem atakaa wewe ni boy unaweza chukua mtu kaa huyu ndio hadi shapes zishaenda anakaa disfigured. Come to taji elewi kwenye anaenda. Wala kwenye anatoka. Asi tungemwambia kitambo lakini na yeye ataanza hapa kulialia come to. Lakini sasa jula ameleta hadi watu wa kamera acha tujue. Na tutuseme basi. Ziwache watu wajue tu basi. Mimi nakuacha leo so wewe. Unakujua sasa unajua. Wewe ulea hao watoto wa sijui hata kaa kwanza uliniambia sijui ulitoa mimba sijui nini. Nilisikia tu. Jika uko nayo ama hauna. Wewe enda ujipange na huko. Sasa una acha kuonga ule mwingine kwenda huko. Siaende. Sasa si mtu akikuboni una aende. Namgogea nini? Siaende. Step mabigu mabigu. Ah wewe kwanza enda. Huyu mtu wewe katini. Unampeleka wapi? Siaende kwao. Aende kwao wako nini? Wewe kwanza ziko wapi? Ulikuwa umemtoa hivyo. Kaenda. Karisha matako chini. Aende. Karisha matako chini. Siwende, kwani? Hebu niambie kama ameshawahi kukupeleka kwao. Ashawahi. Unajulikana kwao? Kwani wani mfarao wapi wewe? Sasa siaende, sasa ni nini anakaa? Anafanya nini huko? Si nitawaambia tu tuliko sana. Kuonekana kwetu si ati ningesema ni lazima nikuoe. Toke aende. Kwa hizi manguo zako na manguo. Aende kwao. Enda, chukua manguo zako wewe. Enda. Sasa jini nguo ngapi hapa? Siwende. Wacha na ule mwingine, haendi. Enda. Sasa wewe hata nyinyi mtaenda tu na yeye, mtasonga na yeye. Unatuletea tu watu wa kamera. Sasa unakuwa tunataka tu tujue wajue tu watu wa kamera na dunia mzima washajua basi. Enda. Washajua. Wale hao watoto zako sijui. Tanga. Wacha na ule mwingine. Aende nini anafanya huko? Wewe nini unafanya hapa? Si huku ni kwangu mimi. Ni kwako kwako nini? Si ni kwangu nini? Ni kwako nini? Uzalisha mtu akiwa primary, secondary. Sasa sini alitaka kwani wao hukuwa nataka? Mimi nilimwambia kwa nini miguu. Mimi sijui. Mlikuwa na yeye mkipanuana miguu hiyo nauliza kama ni wewe ulimuuliza kama panua miguu. Si mlikuwa pamoja? Hai, sasa na akanibo sasa akaingia. Akakupoa akakupoa nini? Julisikia kenyo lisikia sasa ukaamua muache jumimba imeingia. Ah, sasa si. Na uliamua kukaanisha na yeye kwa nini? Nikaanga na yeye. Anti. Ukaanisha na yeye kukaanisha na yeye. Nikapata kazi. Mimi nikipata kazi. Sasa huyu mimi nilipata kazi nikapatana na ude. Sina kwambia hiyo wakati alikuwa alipata mimba. Ude ndo alinitafutia kazi ule. Hiyo wakati sasa akiwa na mimba huyo mtoto anakuambia.
Undevu ndo nimtafia kazi. Sikia mpaka natafutia bwana wako kazi ya kishwali. Mm. Wewe ulikuwa unaniambia ati nianze kuzungusha mamelon. Nazungusha mamelon. Ule ushaiona mwanaume akizungusha melon wewe. Kwa hivyo wanyo wanazungushanga wanakuwa wajinga. Mimi sijui sasa maybe tuwaulize. Sasa wewe. Sasa wewe. Sawa hadi watoto wanakuja huko. Devi, yes. Aki suchukua mtoto aki, nwa nani? Nika nani, nikako? Nika. Oh. Kai, uliku meache nani? Continue, continue. Uliku meache nani? Brother angu. Sadi huko na mtoto. Sawa, tuwedele, tuwanze. Pacha na ya mtoto. Asha kati. Tuwedele, tuwedele. Undo alitafutia kazi. Sasa alikutafutia kazi nini? Sa wewe alitafutia kazi na nikaona huyu ni mzee. Mwanaume anaishi aje bila bila kazi. Unaniambia nizungushe aje mamelo. Haya, wewe wanazungushana mero ni huku naonanga anakuwa wajiga kizi ndio? Huyu si imebidi waulize mimi siwezi. So hiyo si kazi. Kazi zungusha mamelo na huyu huyu ananiambia. Na ya makao utasema aje? Na makao sijui. Mimi nitafutia kazi mzuri. Mzuri. Melon ni nini? Lakini sasa huyu tuadunge muonyeshe duanga kuwa tu. Aha, yeye ni mjinga ajua anazungusha melon. Aende kwao, aende kwao. Tunashinda tukiongelelea nini na ashajua ukweli. Si asonge. Aende. Usonge na wewe. Enda, unakaa chini unakalia nini? Enda. Mhm. Enda kwenyu kama ni vitu kuna vitu zako hapo. Kuna vitu zako huko wewe. Na mtoto. Mtoto utaenda kulea si. Mtoto na kuachia. Si aenda mtupe na huko kila mtu anaenda kwa mtoto wako. Unaenda kwa mamako. Na mtoto aende kwa mamake, sawa? Ehe. Mimi sitaki kujua vile mimi ukienda hata ukitaka kumwoa ndio umwoe mimi si huko. Atamfanya nini? Afanya vile atataka na yeye. Tunaacha na wewe. Yaani bro sinaongea ufara kabisa. Mimi nasikia ukiongea ufara kabisa. Sana ongea ufara. Sisiki ukiongea kitu iko na akili. Basi aende, mimi nataka tu aende huyu Dave. Anaenda aende wapi? Si kwao. Kwao. Kwani ana kwao? Aende kwao. Sasa hata ana kazi. Hadi siji kwenu. Wewe Ndio mimi sijui kwenu na unakuja hadi uko na watoto na mimi sijui kwenu. Wewe unajua kwetu mimi sijui kwenu. Si ndio nikataa kujua. Mimi si unaniambianga sijui ati una kwenu sijui nini. Mimi nika wakati nilikuwa mjinga hiyo wakati. Yaani nika Sasa ndio naerevuka. Na niko na baby girl, sawa? Songa. Hmm? Songa na Si usonge wewe. Anaenda wapi? Hakuna mahali. Kwa nani ana? Mimi sijui kwenye ataenda. Si hata anaweza enda kwa hawa baba sijui ni. Enda. Na baba gani? Hebu kwanza nikuchukulie hizo manguo zako huko wewe. Ende. Taka enda kwenyu. Hizo manguo. Chukua hizo manguo zako wewe. Jambo huko hata hakuna bag. Hii bag yenyewe ni nani alinunua? Chukua hizo manini zako za melon. Aende. Aende tu kwa safi. Hemo ndio tukutoe. Unahitaji kutalewa. Siko na miguu za kuzungusha mahala msiwani. Mimi hata nilinunuanga hiyo wakati. Enda tu. Acha na ule mwingine. Siende. Nini afanya huku? Mtu mzima amekanisha na mtu hiyo miaka yote. Kumbe anamkulia chini kama nini? Sasa nataka nalia nini? Sasa unalia nini? Sasa unataka acheke. Kamwenye mwenye mnaambia mtu ni mchafu, mnaambia sijui nini maneno mabaya. Sasa unadanganya. Sasa nyinyi mtakalisha vizuri, si ndio? Nyinyi mmekarangwa, yeye ni kuchemshwa machemsho, si ndio? Nzuri sana. Si mnataka kunifunza kazi yangu? Kazi yako ya. Sasa hata wewe ndio kutuma ukuja na kamera zako. Si mnataka kunifunza kazi yangu? Kazi yako naja nikwambia kuja na hata lakini kukufunza. Mimi sasa sijui wewe sijui mimi hata sikujui mimi watu wa kamera. Hata usinijue. Eh sikujui. Sasa mimi aka nguo ndo umeona. Nyinyi ndo mnaharibu ndio ndo waza watu nyinyi watu wa kamera. Mm. Lakini hata hatu waenda juu ashajua. Hii tunguo tu wako na nini? Natumia cha hapa huko tunguo. Sichukue hizi nguo wewe. Tena kinunuanga juala na huko. Hmm. Niko na 10 bob nitakupea. Huwezi nunua hadi manguo mzuri. Wewe mwenyewe umevaa t-shirt. Na kina kake kampuni nitakupea. Sasa sinakuja hivyo ndo asielewa niko kazi. Mhm. Nguo zangu zingine ziko kwa ule demo. Na nini unafanya hapa? Ungetoka, ungeenda akiwa una mapenzi hapa. Ungetoka uende. Sasa unaona ameanza kulia kujua kwambia hivi. Unaambia nani sasa? Kwa nini sioni kenye anafanya? Wewe unaongea matope kabisa. Aende kwani ni nini? Na wewe si utoke na watu wako wa kamera wewe. Enda.
Hii nyumba hata. Wewe utaenda. Wewe. Niache. Aenda. Aniache, ni sawa sawa. Aenda. Aenda. Mistoki niache. Wewe aenda. Sasa nini nauliza ule mwingine? Siachana na yeye. Aenda kwenu. Aenda kwenu wewe. Mimi unajua nitacheka after this. Unacheka juu ya nini? Unajua nitacheka. Acha aende huyu. Si unaona kimfukuza? Mm. Nini ta happen? Wewe chukua manguo zako. Aenda, songa na hizo manguo na huko. Ji hata tunaweza kupea. Manguo tatu. Hiyo chukua tu. Haka ni yote uliosha. Mm. Wewe enda, si uende. Toka. Amka utoke wewe. Samka utoke. Niache. Abu toka na watu wako wa kamera. Si uende, ni lazima nishinde ni force. Akiwa atajitoa atrana na yeye ajitoe, lakini uacha kumshikashika kama mamafi. Basi atrana na yeye aende. Enda. Toka. Kwani nini si mamafi tu? Kwani una adabu? Enda na huko. Wewe enda wewe. Si uende wewe. Yaani unafurahia venye unamfanya, si ndio? Ukicheka ujinga. Aende, aende na huko. Usitaki ujinga. I swear ile siku mtakosana na usiwai. Atukosani. Kama unagoja tukosane. Hamkosani, si ndio? Eh, wewe aenda. Unajua ni kama ni mnaona ni kama mmezaliana pamoja, si ndio? Ah, sasa. Nini ni damu moja, si ndio? Damu moja. Si ndio? Damu moja. It's okay. Mtangaja sana. Usimwai dhubutu kunitafuta tukianza kuniambia ati nikutafutie bibi yako. Sasa zingine hata nakujua mimi siwezi kutafuta. Haya. Akutafutia nini mimi? Ha? Haya. Acha kusema tu haya. Wewe enda. Hizi nguo zako. Hapo chini. Kama hata uziwache tu. Jizi. Zinakaa tu nguo za mamisha na risiji kila wanyo walikuja huku baba. Siku za kitambo. Hizi ni nguo sasa. Kuna nguo. Chukua nguo zako uende wewe. Tena unalia nini? Unalia nini? Acha na yeye. Sitauzia tu mamelo na huko nje. Madam fanya hivi. Amuka. Mm. Eh? Edo nikoje hapo kwa gate, sawa? Na mtoto. Mtoto sitaenda na yeye. Naenda kuchukua shule twende na yeye. Sawa? Utakuja. Na watu hao, watu hao. Utakoboa gari ukuje uchukue tuchukue maguo yako na makarao. Sawa? Edo kaa hapo nikuje. Mwachie hadi hizo akisikia atavaa vaa, akisikia atachoma achome. Mwekee hapo kwa kiti. Ni nguo za kuvaliwa na mtu. Hizi hata wewe. Labda tuka mwachie akisikia atazichoma tutakubalia zingine. Sisi hii familia ni kubwa sana. Hatuwezi kosa maguo yako na ya mtoto. Amuka madam. Acha kulia usilie tena. Wewe tuna yesi amuka. Wewe acha na ule mwingine unamuuliza nini? Ni nini analilialia hapa si aende? Matazi ya crocodile. Analia hapa na kama baba huko kwa nyumba. Unajua mimi nitacheka. Nitacheka. Haya. Madam, amuka please. Wacha kulia tena. Jipe nguvu. Ukiona kuna mtu wako hapo nje director wangu. Ajipe nguvu. Sawa. Amuka uende ukae hapo kwa gate. Na mtoto. Sitaende kwa shule saa hii. Saa hii tu nikimaliza. Nataka ni sanitize hii simu yao nitoke nikuje. Nipe dakika 15 nimalize. Sawa. Wetoka. Amuka uende mama. Wacha kulia tena. Enda, bye. Bye. Tuonane tu ile wakati sijui hata nitakuja mazishi. Nitakuja. Nitakuja. Simuende, simukuja na yeye. Niende niende wapi? Simukuja na yeye. Unanifuza kazi kwani unanifuza kazi aje? Sasa si mwenye umekuja na yeye si. Tunatoka tuende wapi? Si mmekuja na yeye. Mimi siwezi enda. Unajua uzuri niko na security. Juu unajua na mwezi nifanyie kitu. So, I have my security. Can you put your password here? Sasa password ni za nini shwali hata wewe? Weka password. Ni mingi. Password za nini? Acha kushida hapo ukisema. Ati mtakataka ruhusa. Una chat na wengine bado? Una mimi na ni hiyo namba yake ndo delete. Na delete. Jume mungu nini? Kujo ukai hapa ama mkaanisha na huku? Kai tu hapa. Na uweke simu chini hii. Nataka kuenda kazi ingine. Usifikirie niko hapa juu ya kazi yenyewe. Sasa simu mwenyewe. Hebu weka hapa nikusikize ukiongea kinyo naongea. Una nonsense yako. Nimekwambia uswahi nitafuta ati ukisema nitafuta mimi. Tumekosana sijui nini. Nakutafutia nini?
Watu wangu. Santa hizi simu. Imejiroa kuniekea password. Hai na wewe unasumbua hapa wewe. Shinda tu hapo.